Tukio la kusikitisha lilotokea pale jijini Dar es Salaam, maeneo ya pembezoni mwa jiji lile hatari sana hapa Afrika Mashariki. Ni baada ya watu wawili wa Jeddah waliofanya kitendo cha kusikitisha mara baada ya kuagizwa na mdada mmoja ambaye inasemekanika ni askari, kwa kumkamata mwanamke aliyetembea na Jeddah na kuweza kumnyanyasa kingono. Niombe jeshi la polisi pengine na jeshi la wananchi wa Tanzania kukomesha vitendo vya baadhi ya wanajeshi kuanza kuwanyanyasa kingono wale wote ambao wanahusika na kutembea na ume zao au wake zao. Tukio hilo linaonyesha kabisa kwamba jeshi halina yani jeshi kama jeshi, kwa kweli mnatakiwa muache hayo mambo kabisa.